Yesu, ongeza shangwe kwa Bwana, mwadhimishe Yesu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Yesu astahili, mwambie Yesu wewe ni mwema, mwambie Yesu hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Simba wa Yuda, hakuna kama wewe Alfa na Omega, hakuna kama wewe mwanzo na mwisho. Tunashuka mbele zako Bwana, tunaliadhimisha jina lako takatifu, maana hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho Bwana, hakuna aliye kama wewe Mfalme. Mwadhimisha Yesu, ongeza makofi, ongeza shangwe. Yeye ni Mfalme, yeye ni Simba wa Yuda. Tuko hapa kwa ajili yako Bwana, tuko hapa kwa ajili yako Yesu. Pokea ibada yetu Bwana, pokea ibada yetu Yesu, pokea shangwe zetu, pokea ibada yetu Bwana, pokea ibada yetu Yesu, pokea ibada yetu Bwana, pokea ibada yetu Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Usikae kina Mungu yuko mahali hapa. Sema neno kwa ajili yako, sema neno kwa ajili yako. Katika sifa Yesu anashuka, katika sifa anatuhudumia, katika sifa tunafanywa upya, katika sifa tunakuwa imara. Ongeza shangwe kwa Yesu. Usikae kina, usikae kia sana sana. Yuko mahali hapa, yuko kutuhudumia, yuko kuongea na sisi, yuko mahali hapa Bwana. Tunaona mkono yako Yawe, tunaziona nguvu zako Bwana, tunaona mkono yako. Hakuna kama wewe, tunaliabudu jina lako. Ukisikia kuabudu, endelea kuabudu. Ukisikia kusujudu, endelea kusujudu. Ukisikia kupiga makofi, endelea kupiga makofi, sababu yeye ni Mfalme, wala hakuna aliye kama yeye. Sababu yeye ni Alfa na Omega, wala hakuna kama yeye. Sababu yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni chanzo cha uhai wetu, yeye ni Mungu aliye hai. Hakuna la kushindikana mbele zake Bwana. Tunaliabudu jina lako Yawe, tunaliabudu jina lako Mfalme. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tunashuka mbele zako Bwana. Maserafi, makerubi wanasema wewe ni mtakatifu, wenye uhai wana Bwana, wanasema wewe ni mtakatifu. Sisi ni kina nani Bwana? Tunashuka mbele zako, tunasema wewe ni mtakatifu. Tunasema wewe ni mtakatifu Bwana, tunasema wewe ni mtakatifu. Tunasema wewe ni mtakatifu Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Inua mikono yako tu, mwambie Yesu wastahili, mwambie Yesu wewe ni Bwana, mwambie Yesu hakuna kama wewe. Kama si wewe Bwana, tungekuwa wapi? Kama si wewe Yesu, tungeitwa nani leo? Kama si wewe Bwana, tungeitwa nani leo? Ni huruma zako Yesu, ni huruma zako Bwana, ni huruma zako Yesu. Bwana, kama ungehesabu maovu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Wewe ni wa ajabu Bwana, wewe ni wa ajabu Yawe, wewe ni wa ajabu Yawe, wewe ni wa ajabu Bwana. Wewe unasamehe, wewe si kama wanadamu waonavyo, wewe si kama wanadamu waonavyo. Tunaliabudu jina lako, tunaliinua jina lako. Endelea kumwadhimisha Mungu, mwambia Yesu wastahili. Wewe ni waajabu Bwana, wewe ni waajabu Yesu, wewe si kama wanadamu waonavyo, wewe si kama wanadamu waonavyo. Tunaliamini jina lako, tunaliamini jina lako. Inua sauti yako, mwambia Yesu nakuamini, mwambia hata katika hili Bwana nakuamini, mwambia Bwana nakuamini, mwambia Yesu nakuamini Bwana. Wewe ni Mfalme, wewe ni Mfalme, wewe
wanainama mbele zako. Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Endelea kumwadhimisha Mungu peke yako wastahili Bwana. Usikae kimya, Mungu yuko mahali hapa. Mungu ameshuka kukuhudumia jioni ya leo. Maneno yako ni sifa tosha mbele za Mungu. Mwambie Yesu haja ya moyo wako. Mwambie Yesu haja ya moyo wako, yuko mahali hapa kukuhudumia. Sio lazima tukaabudu. Tayari Mungu amekwisha kushuka mahali hapa. Maneno yako yanatosha. Ya kwamba Mungu ni mtakatifu, ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, wala hakuna kulinganishwa naye. Nguvu zake hazina mipaka. Ramolo shekere mama yanda. Loko koko ko shekere boshete. Ramo shekete tete. Raba shekete reboseke. Shuka na nguvu zako Bwana. Ukisikia kupiga makofi, endelea kupiga makofi. Ukisikia kuabudu, endelea kuabudu. Ukisikia kurukaruka, endelea kurukaruka. Ukisikia kusujudu, endelea kusujudu. Ukisikia kupiga magoti, piga kwa uwepo wa Bwana. Maana kuna jina liwezalo kuponya, liwezalo kutuokoa. Ila ni jina lake Bwana. Ila ni jina lake Bwana. Tunaliamini jina lako Mfalme. Tunaliamini jina lako Bwana. Tunaziamini nguvu zako Bwana. Tunaziamini nguvu zako. Wewe ni waajabu Bwana. Wewe si kama jana. Kila siku ni mpya maishani mwetu. Kila siku ni mpya maishani mwetu. Kila siku ni mpya maishani mwetu. Kila siku ni mpya Bwana. Wewe ni waajabu. Wewe si kama wanadamu waonavyo. Wewe si kama wanadamu waonavyo. Wewe ni waajabu Bwana. Wewe ni waajabu Bwana. Kama wewe, wala kuna aliye kama wewe. Jambo gani Bwana gumu mbele zako? Neno gani gumu Bwana mbele zako? Wewe umesema ni simba wa Yuda. Wewe umesema ni mfalme wa falme. Tumwabudu nani kama si wewe? Twende kwa nani Bwana kama sio kwako? Tumwabudu nani Bwana kama si wewe? Matatizo hayawezi kutuweka mbali na uwepo wako Bwana. Shida haziwezi kutuweka mbali na uwepo wako Bwana. Hata kama tutakwama, Mungu tukute madhabahuni pako. Utukute kwenye uwepo wako. Niache Mungu Bwana. Niache Mungu. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe. Wastahili Yesu, wastahili. Uliacha enzi yako na beleshe kerebo na mamlaka yako mbinguni Baba, ukashuka kwa ajili yangu, ukashuka kwa ajili yangu mwenye dhambi. Yesu wa sahili, uliacha na mamlaka yako mbinguni Baba, ukashuka kutoka
utukufu na heshima. Utukufu na heshima. Vyote ni vyako. Vyote ni vyako wewe. Wastahili. Huni
wakati wa ukame, uachi ninyauke. Hivyo ukiwa katika hali ya unyenyekevu, hivyo ukiwa katika hali ya upendo, Mungu ametupenda, ametuweka mahali hapa si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi yake Mungu ambaye amekwenda kufanya miujiza jioni ya leo. Hebu mwambie Mungu katika maisha yako na jioni hii, na kumrudishia shukrani na kumwambia asante kwamba tangu mchana na jioni uko pamoja na sisi. Hebu mweleze Mungu, mwambie Mungu kwamba sasa wewe unatosha. Wewe naijulikane leo kwamba wewe ni Mungu juu ya maisha yangu. Hebu mwambie Mungu jioni ya leo, umekuja kusikwa bahati mbaya, umekuja kwa ajili ya jina lake, ambapo jina hili lina uweza, jina lenye nguvu, jina lenye kuokoa na jina lenye kuponya, jina lenye uweza. Hebu mwambie Mungu, hebu omba, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu. Hebu jitakase, mwambie Mungu sasa yatosha. Akutane na machozi yako, akutane na mateso yako, akutane na adha. Mwambie Mungu akufungue. Kamba za vifungo vyote zilizo kufunga vifunguke. Hebu liitie jina la Bwana jioni ya leo. Na Mungu yuko katikati yetu. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Hebu sema neno, mwambie Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana, ni Mungu. Wewe ndiye ufalme wa falme. Wewe ndiye Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Na ndio maana jioni tuko hapa. Tumekujia wewe Bwana. Maana wewe unatujua. Unajua maisha yetu. Unajua njia zetu. Unajua kula kwetu. Unajua kukaa kwetu. Unajua kutembea kwetu. Unajua kuishi kwetu. Si kwa bahati mbaya Mungu. Uguse kila mmoja e Bwana. Angalia nafsi zilizojeruhiwa. Angalia wale walio mateso. Angalia wamo kwenye shida mbalimbali.
angalia mbao fungo, ila zote za shetani tunazikemea jioni ya leo. Mikosi na laana haina nafasi katikati ya watoto wako Baba, asubuhi ya leo na mchana wa leo na jioni ya leo. Mungu ni wewe, kama si wewe tungekuwa wapi jioni ya leo? Maana tukitafakari wapo wenzetu walitamani Bwana na wao wawe kama sisi, lakini hawakuweza kuwa Bwana. Si kwamba wao wana dhambi kuliko sisi, bali ni msamaha ambao umetusamehe na sisi. Mungu mfalme wa mbinguni, Bwana wa mbinguni, tunaamini kwamba tutembelee sasa, tembelea kila mmoja, tembelea redio inayorusha matangazo, tembelea YouTube inayorusha matangazo, tembelea washirika moja mmoja, tembelea waumini wanaotoka maeneo mbalimbali, tembelea Mungu mfalme wa mbinguni, hata mchungaji wetu aliko, mchungaji wetu Kimaro, mtembelee jioni ya leo, tembelea na familia yake, tembelea Mungu na Kimaro aliko, tembelea moja mmoja, tembelea wazee wa kanisa, tembelea vikundi vyote, tembelea praise team, tembelea moja mmoja, naguse moja mmoja. Ee Bwana Yesu, kutana na machozi yetu, kutana na mateso yetu, kutana na adha yetu. Roza chuma ulete, roza kutofanikiwa, roza umaskini na ufukara zishindwe katika jina la Yesu. Tunaalika uponyaji mahali hapa, ukaponye mmoja mmoja. Ponya ndoa zetu, ponya watoto wetu, ponya waume zetu, ponya wake zetu, ponya mipango yetu, ponya uchumi wetu, ponya biashara zetu, ponya kila kitu, e Bwana, maana ni wewe Mungu mfalme. Ninakiri kwamba jioni ya leo, maana kama si wewe tungekuwa wapi Baba, ukatembelea na kugusa moja mmoja, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunasema asante Bwana Mungu, kwa sababu ni wewe Mungu unayefanya mambo yote haya. Sisi tumefanya tu kwa akili zetu, na zaidi Bwana Yesu Kristo aliye hai, tubariki sasa, tubariki, wainue watoto wako, wafungue Bwana, wainue kwenye biashara, wainue kwenye uchumi, wainue kwenye ndoa zao, wainue kwenye familia zao, wainue kwenye maofisi. Kuna ambao hajapanda vyeo wakapande vyeo, kuna wengine ambao mishahara yao haijapanda wakapande mishahara yao, wakafanikiwe e Bwana. Na zaidi Mungu ya yote, damu inayotakasa ikatakase kila mmoja. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, tunakuinuliwa sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi, na wote tuseme amina, amina kubwa, amina kubwa. Makofi mengi mengi, msiminyime Yesu makofi, pige makofi na vigeregere, hebu mpe vigeregere, maana leo ni siku ambayo mtumishi wetu Mgogo anamaliza leo. Yes. Kwa utulivu naomba tuketi kidogo, nitoe matangazo kwa muda. Praise team, msiondoke, msiondoke hapo mlipo. Natoa matangazo kwa ufupi sana. Jioni ya leo Mungu ametupa kibali ya kuonana. Ninamshangaa Mungu, naona watu ni wengi wengi, ni wengi wengi. Hebu piga makofi, jipigieni makofi. Pigeni makofi mengi mengi. Na tunajua kuna waumini ambao wametoka sehemu mbalimbali. Tunajua wako watu mbalimbali. Ni furaha sana kwamba Mungu yuko kati yetu. Na zaidi ni kwa heshima niweze kusema neno kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Mgogo. Kwa kweli mimi sina la kusema. Nikitafuta lugha ya kutamka haitoshi. Kwa jinsi ninavyoona umati huu na jinsi wewe, jinsi ulivyotupa changamoto ambazo zinatatulika. Kama zinatatulika zitaendelea kuwa changamoto. Lakini kwa mafundisho yako uliyotupa jioni ya leo, nadhani kila mmoja atatoshelezwa vizuri na changamoto itakuwa imeisha. Tunashukuru sana kwa utayari. Maana zile wiki mbili ambazo tumekupa hapo ungesema nina shughuli zangu, nimeshaalikwa kwingine siji. Lakini ukaamua kuacha vyote ukaja kwetu. Na sisi tunakuombea baraka na Mungu akubariki. Tunajua una mialiko mingine huko na mingine iko njiani inakuja mingi mingi. Wamekuona kwenye YouTube, wamekuona asubuhi kwenye nini, kwenye redio Upendo, na jioni wamekuona. Yote kwa kweli kwa niaba ya mchungaji Kimaro mwenye usharika huu, kiongozi wetu,
Tunakushukuru pamoja na yule aliyemwachia usharika huu mchungaji Gibole, na wote tunamshukuru, tunakushukuru sana. Na Mungu azidi kukubariki sana. Hebu piga makofi kwake yeye ambaye Mungu amefanya kitu kwa ajili yake. Na pia katikati yetu, kabla sijamkaribisha kuja mchungaji Mgogo, katikati yetu kuna mchungaji wetu Kurwa, alikuwa amesafiri. Hebu naomba usimame wapungie mkono washarika hawa, ni waumini wetu. Na Mungu akubariki sana mchungaji wetu kwa pamoja na sisi, na wengine ni sisi sote mnaotuona kila itwapo leo. Amen. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu sana jioni ya leo, hutarudi kama ulivyokuja. Na ninajua kila mmoja baadaye, wazee wetu wana bahasha, watakupa bahasha kwa ajili ya kutoa sadaka ya kushukuru, kwa ajili ya maombi, kushukuru kwa ajili ya neno la wiki nzima, kushukuru kwa mipango yote ambayo Mungu amekupa. Najua sadaka hiyo itakuwa jibu juu ya maswali yako ulionayo. Sema amen. Mchungaji Mgogo, wakati huo hebu tunaomba tupate wimbo kidogo tu kwa ufupi, ili tumkaribishe mtumishi wa Mungu ili aendelee kwa ajili ya kutupa neno. Praise team, karibu sana. Amen. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Mwambie jirani yako usichoke kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako hakuna wa kufanana na Yesu. Mwambie jirani yako hakuna wa kufanana na Yesu. Wangapi wanaamini kwamba hakuna wa kufanana na Yesu jioni ya leo? Hakuna wa kufanana na Yesu. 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 Sema hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna. Sema hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na yeye. Sema hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana na yeye. Sema hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na yeye. Sema twende wa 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 twende wa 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 haya. Hallelujah. Ah!
haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tukae. Naomba tukae wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangae jirani yako, mwambie umekuja na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi na vigelegele. Leo hakuna mgao. Leo hakuna mgao, wote tumefika nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kipekee baba mchungaji Kimalo na baraza lake la wazee na kamati ya uinjilisti na waratibu wa ibada zote, mwinji pamoja na watendakazi wote. Niwashukuru sana kwa nafasi ambayo walipowaza kuwa na mtu atakayesimama kwa wiki hizi mbili, basi jina langu likachomoza hapo katikati. Niwashukuru sana. Mchungaji tumeongea leo, anasema amefika salama na uchovu wa safari, na naye amenishukuru sana kwa ushirikiano ambao tumeshirikiana pamoja nanyi. Ninashukuru Mungu kwamba kile ambacho Mungu alipenda niwashirikishe ndicho ambacho niliwashirikisha, na moyo wangu ni mweupe. Na unajua siku zote mtu anapomaliza mwishoni, watu kiustaarabu unatakiwa useme, jamani, kama niliwakosea naomba munisamehe, kama kuna mahali hatukwenda sawa tusameheane. Hiyo ndio kistaarabu. Ila kwa bahati mbaya kwangu sitarajie. Mimi hiyo haipo. Haipo ya kuomba msamaha kwa sababu sijamkosea mtu hapa. Kama umeguswa katubu. Kama kuna mahali mafundisho yamekukanyaga katubu. Hilo ndio lilikuwa lengo langu hasa. Amen. Ukisema ametusema, hilo ndio lilikuwa lengo. Nilikuja kukusema. Kama sikukusema, basi nauli yangu imeenda bure. Lakini kama umeguswa na mafundisho haya, wewe ni kwenda kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo niliongea yale yote ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Sikuficha kitu. Na wewe ni shahidi. Mtu mmoja leo amenivunja mbavu. Amenitumia message moja, anasema mchungaji, umeangusha bomu ambalo halijamwacha mtu salama. Ametaja Yesu juu bomu gani, anasema likianguka linasambaratika alafu kila mmoja linamchana chana. Akasema umetuangushia bomu ambalo halijamwacha mtu. Akiwa na maana mafundisho tuliyopitisha hapa, tumepita, ilikuwa nilikwambia mwanzoni tutakuwa na injili ya msako ambayo ilikuwa inapita nyumba kwa nyumba, genge kwa genge, ofisi kwa ofisi, mtu kwa mtu, kwaya kwa kwaya, kikundi kwa kikundi. Imepita, imepenya kila mahali. Kwa hiyo wale wote ambao wana hamu ya kwenda mbinguni ndio tuliokuwa tunasema nao. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia jana, usijisikie vibaya kwamba neno lilikutaiti kwenye kona. Lilikutaiti kwa sababu wewe unapendwa na Mungu. Ukiona neno linakugusa, wewe unapendwa na Mungu. Ukiona unafikia mahali unasema, ee Bwana, umeniona hapa. Ah, kwa kweli hapa, ujue wewe unapendwa na nani? Na Mungu. Anasema wale ninaowapenda ninawarudi, ninawakemea. Kwa hiyo kama neno lilikukemea mahali, ujue wewe ni mpendwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue pia dhamiri yako iko hai, kwa sababu dhamiri iliyo hai inapokea neno. Dhamiri iliyo hai inasikia hatia. Neno linapogusa anasikia kwamba hapa kweli nakosea. Hapa nilikuwa sijui. Hapa kumbe kweli. Oh, kumbe kweli dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Umeyaona mazingira yako, tumepita kwenye mazingira yako. Tumesema kila mmoja dhambi inamfuata kwenye mazingira yake. Amen. Tumechambua mambo mengi. Na huku mwishoni nimehitimisha kwa kusema kwamba ziko dhambi kubwa tatu ambazo
zinalitafuna kanisa. Tulichambua dhambi ya kwanza ambayo inatafuna kanisa. Tuisema ni dhambi ya uzinzi na nini? Na uasherati. Tuisema hivi vimetafuna kanisa. Vimeondoa upako. Heshima kwenye kwaya zimetoweka. Heshima kwenye vikundi haipo tena. Sema tu nyie mna bahati. Lakini ukienda makanisa mengine unashangaa mwalimu wa kwaya huyo huyo anakula waimbaji wake, yani humo ndani wako wawili wawili, heshima inakuwa imeshatoweka, wanaimba kwaya utafikiri mapepo ya kuzimu. Ukienda safari kama mwenzake haendi na yeye haendi, mnaenda safari wengine wanawatia aibu, wanafanya mambo ya ajabu ndani ya vikundi. Yote haya tumesema kabisa. Zamani makanisa yalikuwa nateswa na dhambi ya ulevi, maana zilikuweko kwaya ambazo haziwezi kuimba mpaka zikapata network kwanza, yani wanapitia pombe kwanza watafute network eti waondoe aibu, alafu zilikuwa kwaya za kanisani. Paka unafika mahali unajiuliza, hawa ni waimbaji au kuna majenti ya kusimu yanasali kanisani? Kwa sababu unaipataje kwaya ambayo inaimba huku wamelewa? Sasa shukuriwe Mungu, walevi wamepungua, waliobaki ni wachache sana, na wenyewe wataisha na watakamilika, wote wataokoka. Maana zamani ilikuwa shida, hata ukihubiri ukisema ulevi ni dhambi wanakushituka, inakuwa tabu. Ilifika mahali wakati mwingine mpaka wachungaji walikuwa wanaogopa, akisema nawa anakundua hawa wanaotaka na walevi ndio walioshika kanisa. Anasema kwa usalama wa cheo changu acha niache nisiseme haya. Maana ukikemea tu wanaenda kushitaki. Oh baba askofu toa mzigo wako nini kisa kakemea ulevi. Lakini ulevi sasa angalau watu wameanza kutambua, wanaanza kuona aibu. Wengi wameokoka wamebadilika. Lakini dhambi iliyobaki nayo tafuna watu tumesema ni uzinzi na uasherati. Nilisema hapo katikati imefika mahali watu wanafunga ndoa na kitoto kiko tumboni. Walishapeana zamani. Mnasema wanameremeta na kitoto kiko mle nacho kinasema wanameremeta baba na mama. Yaani kiko kule ndani. Unashangaa ndani ya miezi minne wanaleta mtoto aje kubarikiwa. Unajiuliza. Unaanza kuhesabu kimya kimya mchungaji. Nilifunga mwaka we. Ulikuwa mwezi, tale, moja, mbili, tatu. Unaanza kuwauliza, mtoto amezaliwa njiti? Unaanza, kawaida mchungaji. Na unakuta litoto linatoa macho, yani la zamani, linanyang'anya mpaka kora ya mchungaji, kwamba mchungaji we feki, ulifundisha wazazi wangu wakiwa wapagani. Ni tabu. Dhambi hii mbaya. Lakini tuisema dhambi ya pili inayotafuna kanisa, ukabila. Ukabila siku hizi kanisani umeanza kuchukua nafasi. Ikifika wakati wa uchaguzi, kila watu wanafuata mtu wao. Utasikia huyu ni wa kabila letu. Lazima tukangamale. Tukizembea watu wa kabila lingine watajaa. Sijui nini. Lazima tutafute mpale mwenzetu. Lazima tutafute mchaga mwenzetu. Lazima mnyakyusa mwenzetu awepo. Lazima mnyamwezi mwenzetu awepo. Lazima sijui nani. Ukabila unatoka wapi kanisani? Ni shida. Lakini dhambi ya tatu ambayo ndio namalizia leo, niseme kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Kwa sababu leo hatuna mahubiri, tuna muda mrefu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie jirani wako akwambie jipange kwa maombi leo. Dhambi ya tatu ambayo nataka niseme kidogo alafu tuingie kwenye maombi ni dhambi ya kupenda fedha. Hakuna mtu ambaye apendi fedha, lakini Biblia inasema fedha za aibu. Kanisa limekamatwa na dhambi ya kupenda fedha. Fuatilia maisha ya watu siku hizi. Yaani vipato vyao vingi haviko halali. Tulisema ukienda ofisini ndio usiseme. Wanachakachua we. Paka wengine wanaandika na write up ya uongo. Anaomba na misaada nje na yatima.
mnisaidie na huduma ya kusaidia wajane na nini, paka wazungu kule wanaumia wanasema oh my god, anasaidia wajane, ana yatima. Kumbe hana yatima hata mmoja, ni yatima mwenyewe na watoto wake ndio yatima. Misaada inakuja, anajenga majengo, anafanya biashara, anatumia majina ya watu ili ajipatie fedha. Watu wanataka tu kabisa ofisini humo, anajaza ripoti za uongo kuibia shirika lake, ripoti za uongo kwamba nilienda, nilisafiri, hakuna cha safari, hakuna cha nini. Anaibia kampuni yake, anaibia serikali yake, alafu ana amani. Anajifariji anasema hapa Bongo usipotumia akili. Alafu tukisema wezi hawendi mbinguni, na yeye anasema waambie, wape wape. Wizi, pesa za aibu. Nimesema asubuhi, wale waliokuwepo asubuhi, ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Ukiishi kwa uaminifu hata kuacha, fedha zipo kwa ajili yako. Weka kwenye laini ya ukweli, Mungu atakupa milango, milango itakuja. Lakini sio wizi, wizi, ujanja, ujanja. Siku hizi imeingia mpaka kwa watu wa Mungu, watumishi kabisa. Mtumishi wa Mungu anakuwa tapeli, wanamwalika huku, nitumie hela nitakuja kuhubiri, zinatumwa kwingine nako nakubali, nitumie hela nitakuja, kwingine nako nakubali, nitumie hela nitakuja. Ana mikutano minne kwenye dayari yake ya wiki moja. Watu wanafika mahali muda umekaribia, oh, kwa kweli nimepata dharura, nitawatumia kijana mwingine. Ulitumiaje fedha za watu hata utapeli? Najua wako watumishi wanaonisikiliza na kunifuatilia hiyo redio, wengine YouTube. Pokeeni vipande vyenu. Huduma yetu inachafuka na hawa watu ambao ni matapeli. Kama unaona kazi ya kuhubiri ni ngumu, tafuta, mbona samaki wapo uza, mbona zipo nazi tembeza, mbona yako mashamba kalime. Lakini usiharibu taaruma za watu na huduma za watu. Sasa mwisho tunaonekana wahubiri wote wahuni, wahuni. Kumbe kanjanja mmoja tu alipojua kusoma Biblia ndio basi, anaanza kutapeli tapeli watu, tapeli tapeli watu. Imefika mahali sasa mpaka watu wanaanza kufanya ujasiri ya mali, hata upako. Upako siku hizi diri. Upako siku hizi biashara inalipa. Mtu yuko tayari kuuza upako. Mungu alimpa bure, alafu yeye anauza. Anakuambia haya maji yana upako, amenunua 500 yanauza 20,000. Anasema hiki kitambaa kina upako, amenunua buku yanauza 30,000. Anauza upako. Maana yake kinachonunuliwa pale sio kitambaa, ni upako unauzwa. Siku moja nilikuwa najiuliza, hivi zile mali na dhahabu alizokataa mtumishi wa Mungu wakati anataka kubadilishana uponyaji wa Namani na fedha, mtumishi wa Mungu akasema upotelee mbali na vitu vyako, nenda, uponyaji hatuuzi. Najiuliza tu swali, hivi wangekuwa mitume na manabii wa sasa wangekataa vile vitu? Au ndio wangesema ho, Bwana amenionyesha umeacha vingine, ulete kesho kutwa, usiporeta uko mtarudi mara saba. Kina Paulo mahali wanapita, wamemwombea mtu, nguvu za Mungu zimetembea. Jamaa mmoja akasema, "Oya, unajua hiyo kitu nzuri eh? Mnaonaje niwape fedha alafu nyie mnipe huo upako?" Siamini kama sasa hivi watumishi wangekataa zile hela, wangesema leta alafu ongeza zingine tukuwekee upako uendeleka. Rafiki, hebu tujue Mungu aliyetuita ni mtakatifu. Ametuita ili tuwahudumie watu. Ametuita tuwahudumie wenye fedha na wasio na fedha, masikini na wararahoi, hawa waliopigika. Maana wewe fikiria, mtu anakuja kuombewa. Siku zote mgonjwa ni mtu aliyepigika. Ameenda hospitali wamefilisi pesa zake zote. Ugonjwa uko pale pale. Maana yako magonjwa mengine ni ya mapepo. Ukienda hospitali hakuna kipimo kinachopima upepo. Umewahi kuona hospitali ambayo wakakwambia tumepima kuna mapepo matatu? Uliwahi kuona hospitali
Ambe nasema tumeangalia damu yako, kuna mapepo matatu na mizimu minne. Halafu tunamuona na jini yuko upande wa kulia. Uliwahi kuona hospitali? Mapepo hayapimwi kwa vipimo vya kidunia. Watu walioshindikana hospitali, waganga wanasema wazi kwamba ugonjwa wako tumekupima, hatuoni, kajaribu maombi. Wanatutumia sisi. Sasa huyu mtu kapigwa huko, mali zake zote zimeisha. Anasema sasa sina kimbilio lingine. Mahali palipo na msalaba ndio uponyaji wangu. Mahali palipo na msalaba ndio naenda kupata nguvu. Mahali palipo na msalaba, maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ngoja niende kwenye msalaba. Anafika pale anakutana na wajasiria mali. Nao wanamwambia bila laki mbili haombewi mtu. Unaenda huduma zingine wameweka na menu kabisa, pepo laki tatu, sio magonjwa gani ni kingapi gani. Unawaambia jamani naomba mniombee, wanakuuliza swali, umekujaje? Ah, nimekuja kwa bajaji. Hatuulizi usafiri uliotumia. Tunakuuliza umekujaje? Oh, nilipanda daladala alafu nikana ujibu swali umekujaje? Kumbe wanakuuliza umeleta ngapi? Jamani, najua kwa kusema haya ninajiripua. Najua kwa kusema haya nitatukanwa sana, nitadharauliwa sana, lakini pote rea pote nataka kanisa likae kwenye mstari. Hivi vitu tusipovikemea, tusipopatikana wahubiri vichaa ambao tutakemea haya, yataendelea. Mwisho kanisa linakokwenda siko, linakokwenda litapotea. Unajua hii ni agenda ya shetani, kuwataka watu waendelee kuteswa na mapepo, waendelee kuteswa na mizimu, waendelee kuteswa na magonjwa, waendelee kupata tabu. Maana wakifika kwa wahubiri wanataka pesa nyingi. Kwa pepo linasema ya, mpimie pesa nyingi huyo, ili ashindwe turudi naye. Rafiki, najua kuna wahubiri mnanifuatilia. Najua kuna wahubiri mko hapa mnanisikiliza. Ngoja nikwambie. Mungu naye mtumikia hajawahi kumwacha mtu. Mungu naye mtumikia hawezi kukuacha. Nakwambia anajua matatizo ulionayo, anajua shida ulizonazo. Atainua watu wa kusupport huduma yako kwa njia halali. Kwa njia halali watakupa. Nani aliyekwambia tunahubiria watu ambao hawana akili? Eti muulize jirani yako, huna akili kweli wewe? Tunahubiria watu walio na akili, wanajua huyo mhubiri na yeye anahitaji kula, ana watoto, ana familia, watoto wanasoma, ana mahitaji mbalimbali, na watu wa kumwezesha ni sisi. Wataendaje wasipotumwa? Hilo nalo anajua. Kwani usiwaambie ukweli? Ninajua changamoto ambayo wahubiri wakati mwingine tunakutana nayo, lakini kisiwe kigezo cha kukuingiza kwenye tamaa mbaya. Changamoto zipo. Unaenda kanisa lingine, unakutana na wazee wa kanisa matapeli. Wanatangaza kabisa, mimi ngoja nijilipue. Ngoja nijilipue, tumwambie jirani yako anajilipua. Anaeleza ukweli. Maana wakati mwingine na nyie ndio mnaosababisha wahubiri waingie kwenye ujanja ujanja. Kwa nini? Kwa sababu ya utapeli tapeli. Wahubiri wanaenda mahali, watu wanagawa mpaka bahasha. Hii bahasha kwa ajili ya kusindikiza mhubiri. Watu kwa sababu wamebarikiwa na maneno, wanatoa kwa nguvu. Zikifika ofisini wazee wamezihesabu, wameramba vidole. Wanasema, nyingi sana hizi. Hatuwezi kumpa zote, mshindwe na mlege. Hizo pesa sio za kwenu, ni za mhubiri. Mungu anamjua alivyo na matatizo yake, anamjua alivyo na madeni yake. Amehangaika kuhubiri, nyie mnamuonea wivu. Sasa mwisho na yeye anaanza kufanya ujasiriamali. Anasema, mmenipiga huku, mtapigwa kwenye vitambaa, mtauziwa chumvi, mtauziwa maji, ili na yeye akave kave magepu magepu. Kwa hiyo hapo wamekutana matapeli. Tapeli wa kijani na wa buruu wamekutana kanisani. Mhubiri tapeli, wazee matapeli. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu, kwa sababu hapa
Nyie mnafikiri nawahubiria nyie. Mimi nyie sina habari na nyie. Nahubiria mamilioni wanaonifuatilia kwenye mitandao. Nahubiria mamilioni wanaosikiliza kwenye redio. Nahubiria mamilioni pote na pote, nyie watu 700 hapa mkwazike. Niponye mamilioni ya watu ambao wanasikia haya tunayoyasema. Kutokuwa waaminifu tumeharibu waimbaji hivi hivi. Mnawaita waimbaji wanakuja wanaimba, mkutano unaisha, mnamwambia tumebarikiwa na nyimbo zako, uende kwa amani. Ha! Naendaje kwa amani nimetumika hapa? Wanaokumbukwa wahubiri ndio wanapewa bahasha. Waimbaji kavu kavu. Waimbaji na wenyewe akasema tunajiongeza sasa. Ukinihitaji tupatane. Tupatane mapema. Siwezi kuja kuimba huko mpaka 700. Hey, wanapanga viwango. Wafanyeje na matapeli? Wafanyeje na wanaowaingiza mtini? Mtu katumika. Maana ngoja nikwambie, kwenye kipawa cha mtu kuna mkate wake. Mungu akiweka kipawa ndani yako, uko mkate wako ndani ya kipawa. Lakini hayo yote yatatimia ikiwa utafanya kazi na watu waaminifu wanaotambua kipawa chako, wanaotambua kazi unayoifanya. Amen. Hallelujah. Mimi sina shida na waimbaji wakipanga kiwango kwa sababu wametapeliwa sana. Lakini shida yangu, kwa nini wachukue fedha kila mahali? Kwa nini wachukue alafu hawaendi? Huo ndo uwizi. Huo ndo utaperi. Hiyo ndo inakuonyesha wewe sio original, ni fake. Wana wa Mungu ni waaminifu. Wana wa Mungu ni wa kweli. Wana wa Mungu ni watunza ratiba. Usibadilishe ratiba tu kisa umeitwa kanisa kubwa, kwa hiyo lile kanisa dogo nawaambia samahani, kuna mambo yametokea yameingiliana. Kumbe unafuata bahasha mahali, ukapewe kubwa kubwa, ukapewe nini? Kilicho kupeleka kwenye kanisa kubwa sio huduma, ni tumbo lako. Hallelujah. Mwangalia jirani yako, ukiona anabadilika ndio huyo naye mshughulikia hapa. Ndio huyo naye shughulika naye. Na mimi sisemi utabadilika leo, utabadilika mbele ya safari. Mbele ya safari roho wa Mungu ataendelea kusema na wewe. Maana saizi nasema na saa wahubiri wa shamba hawa, wahubiri wa shamba hawa. Pote pote tuwe wa shamba pamoja na Biblia. Wewe uwe mstaarabu na shetani wako. Maana Biblia inasema tusipende mapato ya aibu. Maana yake ya utaperi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza watu wengi ambao walikuwa watumishi wazuri. Tumepoteza watu wengi kwa sababu gani? Unabaki tu, huyu tunabarikiwa na huduma yake, unabarikiwa na huduma yake. Lakini ili huduma isimame, lazima wawepo watu wa kumsupporti. Namwambia Mungu amewapa neema. Mna mchungaji ambaye ni mzuri. Mungu amempa vipawa, amempa vitu mbalimbali. Lakini tusipomlea, nani atamlea? Tusipomtunza, nani atamtunza? Nani afanye? Unafika mahali unasema kwa jinsi mchungaji Kimaro alivyo na watu wengi, watakuwa wanampa hela wewe. Watakuwa wanampa akina nani? Muulize jirani yako, wewe umewahi kumpa ngapi? Unahesabia wengine, unasema akina fulani, akina fulani, unafikiri watakuwa na mpanga pia akina fulani. Kumbe na wao akina fulani na wao wanakunyooshea wewe. Hallelujah. Wana wa Mungu, hallelujah. Wana wa Mungu, hallelujah. Mapato ya aibu ambayo siku hizi wengine mpaka nilisema wakati tunaanza seminar, wengine wanaiba mpaka sadaka. Yaani unashangaa mtu wakati wa uchaguzi ukikaribia wa uzee anafanya kampeni. Watu wanasema mimi nitakuwa mzee, watu wanasema, lakini nasema anyway kikija sawa, kikija sawa. Watu wanasema akina nani? Tumesema saa ngapi? Unajiuliza huyu anang'ang'anaje na kampeni hizi? Kumbe amejikoki kwamba nikipita tu sadaka zitaisoma namba.
Rafiki, unamwibia mpaka Mungu. Unatisha. Unaiba mpaka sadaka kanisani. Tena kuna watu wanafurahia haya makapu yamekaa hivi. Kuna wengine sio kwamba anaenda kutoa, anaenda kuchukua. Ndio maana nawaambiaga siku zote wazee, kaeni karibu na makapu. Msiamini mtu kwenye hela. Muamini mtu kwenye kusogeza viti na mbao na mawe. Kwenye fedha. Maana wako watu wanaopenda mapato ya aibu. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Naomba tusimame. Tuingie kwenye pande wa maombi sasa. Nikupe mistari michache ambayo itakuongoza tunapoingia kwenye maombi. Nitakuwa na mistari ya aina mbili. Nina mistari ya wale watu ambao wanahitaji msaada wa Mungu. Wamekwama mahali. Hawajui wanatokaje. Lakini sasa kimbilio tumelipata usiku huu. Ambalo tunaliendea. Nataka nikupe mstari huo. Wewe ambaye umekwama mahali. Yaani biashara zako haziendi, vitu vingi haviendi, ndoa yako imekuwa mateso, nyumba yako imekuwa tabu, watoto wako wamekuwa shida. Unanisikiliza kwa njia ya redio, unanifuatilia YouTube, mambo yako yamekwama, wewe nakupa mstari huu. Ukuongozo unapoingia kwenye maombi. Na tulikuambia tunapokuja morning glory na evening glory, tunakuja kwenye maeneo ya kuomba. Maeneo ambayo tunajua, ndio maana hii inaitwa shule. Tunakufundisha jinsi ya kuomba uweze kujitegemea mwenyewe. Sisi tutaongezea maombi, lakini na wewe uombe. Usikae hapa kuangalia wengine, uombe. Sasa kuwe na mstari ambao unakuongoza tunapoingia kwenye maombi. Hilo kundi la kwanza ambalo limekwama, haliendi. Umekata tamaa. Mbele yako unaona bahari ya madeni, unaona mlima wa madeni, unaona shida mbalimbali. Umefika mahali unasema nimekata tamaa, nimeomba kazi, nimechoka. Sasa kuna mstari wako, ule mstari ambao sisi wa KKKT umekuwa mstari wetu mkuu, ule Zaburi ile ya 46, mstari ule wa kwanza na wa pili. Zaburi ile ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Huu tuongoze. Utuongoze. Huu mstari unasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Na nini? Na nguvu. Msaada. Tere. Wakati wa nini? Kwa hiyo, hatutaogopa. Ijapobadilika nini? Ijapotetemeka nini? Moyoni mwa nini? Hebu turudie wote ule mstari wa kwanza na wa pili. Moja, mbili, tatu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Msaada utakaoonekana tere wakati wa nini? Wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nini? Inchi. Ijapotetemeka milima. Moyoni mwa nini? Huo ni mstari ya watu ambao tumekwama. Kuna mkwamo fulani kwenye maisha yako. Kuna vitu haviendi sawa. Lakini sasa hapa tumeambiwa msaada wetu sisi ni katika jina la nani? La Bwana. Lakini mistari ambayo nataka niwape wale ambao kuna watu wanapanga kukuangamiza. Kuna watu wanapanga kukuharibia. Kuna watu wanakaa vikao uondolewe kazini. Kuna watu wamekaa vikao ili uondolewe, na kweli hawezekani muondolewa tayari. Au kuna mikakati ya kukuondoa. Kuna mikakati ya kuharibu kazi yako, kuharibu biashara yako. Kuna watu wamejipanga, wamekuzushia na mambo mengi hata ambayo ukufanya. Wanachafua ushuhuda wako, wamekuchafua kwa watu, uonekane ni mtu mbaya, uonekane ufai. Kuna mistari yako hapa ambayo nataka ikuongoze tunapokwenda kumlilia Mungu. Zaburi ile ya 70. Zaburi ile ya 70 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Ule mstari unasema, ee Mungu uniokoe, ee Bwana unisaidie hima. Waibike wafedheheke wanaotafuta nafasi yangu, warudishwe nyuma
watahalalishwe wapendezwao na shari, na shari yangu, warudi nyuma na iwe aibu yao, wanaosema ewe washangilie wakufurahie wote wakufuatao, waupendao wokovu wako, waseme daima atukuzwe Mungu. Nami ni masikini na ni muhitaji, Mungu unijalie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu, Bwana usikawie. Unaionaje mistari? Unaionaje mistari? Imekuongezea nguvu ya kuomba, si ndio? Imekuongezea nguvu ya kuomba. Kule mwanzoni tumesema msaada wetu ni katika jina la nani? Na hapa nasema wale wote wanaokuwazia mabaya, Mungu awafedheheshe. Mungu awarudishe nyuma. Mipango yao yote isambaratike. Wafike mahali waone walikuwa napambana na mtu ambaye sio wa kawaida. Walikuwa napanga mipango kumuharibia mtu ambaye hawezi kuharibiwa. Wamefaulu kuchelewesha, wamefaulu kuchafua, lakini hawajafaulu kuzuia. Baraka zako ziko pale pale, neema yako iko pale pale, yale Mungu aliyopanga yako pale pale, ndoa yako iko pale pale, uchumba wako utapatikana, mitaji yako itaonekana, madeni yaliyokusumbua yatalipwa. Hao wanaokuzomea, hao wanaokuzomea, siku moja yatakapokamilika haya, Biblia inasema watawaibika. Si wako watu wanashangilia hata wakipita kwenye nyumba yako, wanasema hii itauzwa tu. Wakiliangalia gari wanasema hili litauzwa tu. Alivyo na madeni, alivyo sina nini, kazi ni huyu lazima afukuzwe. Tumemwandalia mabomu, tumemwandalia vitu gani? Wanasahau ya kwamba Mungu wako hajakuacha kamwe. Atakuwa pamoja na wewe. Na tumefundisha masomo hapa kwa habari ya dhambi, na wote tumeguswa. Na sasa nataka nitoe mwaliko rasmi. Mwaliko rasmi. Wale wanaosema mchungaji, nimeguswa na mafundisho haya, nimeguswa na mahubiri haya, nimeguswa kweli, yako mapungufu ndani yangu yaliyokuwa yanasababisha wakati mwingine baraka zifungwe kwa ajili yangu, laana ipata nafasi kwa sababu ya hayo, mikosi ilipata nafasi kwa sababu ya hayo, leo nataka nije kwenye madhabahu kwa moyo wa toba, kwa moyo wa kusema Mungu nisamehe, nitakase, anza ukurasa mpya. Napoingia kwenye maombi kisiwepo kizuizi. Kama uko tayari, uwe uko nyumbani, uwe uko kwenye gari, unaniangalia YouTube, naomba ufuatishe maneno haya. Kama uko tayari, kama upo hapa ndani kwa moyo wa unyenyekevu, uinue mkono wako juu uliyeguswa, unasema namhitaji Yesu kwenye maisha yangu apate nafasi kwa upya. Ni kweli nimemkosea Mungu, ni kweli nimekosea mbele zake, nataka anisamehe, nianze ukurasa mpya. Kama uko tayari, wewe uliye nyumbani, wewe uliye kwenye safari, wewe unayenisikiliza mahali popote, unatamani Mungu akusamehe, sali pamoja na mimi sala hii, unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, uliyemtuma mtumishi wako kusema na maisha yangu, ni kweli ndivyo nilivyo. Ujumbe uliosema ulikuwa unabii wa maisha yangu, ndivyo nilivyo. Ninakuja kwako kwenye madhabahu yako kwa moyo wa toba, kwa moyo wa toba. Naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ulikufa Yesu ili sisi tusamehewe. Kwa damu yako tunaoshwa, tunatakaswa, tunakuwa watu wapya. Nitakase sasa, nioshe sasa. Futa na jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunitakasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uliyesema nami, ninaruhusu utawala wako kwenye maisha yangu. Uwe mwalimu wangu, unifundishe, unikumbushe yanipasayo kutenda. Nimeomba haya kutoka moyoni katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Hebu chukua sadaka yako sasa.
Chukua hiyo bahasha yako sasa. Tutakuwa tukiomba huku umeshika sadaka yako. Maana hiyo sadaka ndio inasindikiza maombi yako. Hiyo sadaka ndio ufunguo sasa. Hiyo sadaka ni ufunguo wa yale ambayo unataka kuomba. Na leo tunaanza na jambo la kwanza. Unaanza kuomba kwa ajili ya familia yako. Anza kuomba kwa ajili ya familia yako kwanza. Omba kwa ajili ya watoto wako. Wakabidhi mbele za Bwana. Omba kwa ajili ya familia yako. Kama ni mama, muombee mumeo na watoto. Kama ni baba, ombea mke wako na watoto. Omba kwa ajili ya familia yako. Shetani ameichezea muda mrefu. Shetani ameiba amani. Ameiba original yenu. Ameweka vitu ambavyo havifai. Hebu sasa tunaenda mbele za Bwana. Nami nitakuwa naomba kwa ajili ya watu walioko huko, wanaotusikiliza kwenye radio, wanaotufuatilia YouTube. Na wewe omba, omba kwa ajili ya familia yako. Omba kwa ajili ya watoto wako. Omba kabisa. Omba kwa ajili ya wazazi wako. Kwa ajili ya watu ambao uko karibu na wewe. Tunaenda mbele za Bwana. Ukiwa umeshika sadaka yako, lakini unaendelea kumlilia Mungu. Watumishi wa Mungu wanagawa hizo bahasha. Kama ulikuwa hujapata, pokea hiyo bahasha. Weka sadaka yako hapo ndani, Mungu aweze kusema na wewe. Na kama bado hujapata hiyo bahasha, weka tu fedha zako, shika kwenye ngumi, alafu baadaye utachukua bahasha na kuweka hapo ndani, ili tuendelee na maombi haya. Kama uko tayari, sema: Bwana Yesu, ninaikaribia madhabahu iliyo na majibu yangu. Ninaamini usiku wa leo iko neema juu yangu. Yesu, ninaamini umefungua mbingu kwa ajili yangu ili nipeleke maombi mbele za kiti cha enzi, mbele ya Baba yangu. Nami niko tayari kupeleka maombi yangu. Mbingu sikia, Mungu sikia, mtoto wako. Nimeleta shida zangu. Nimeleta shida zangu. Shida za familia yangu. Baba ukanisikie. Baba ukanihurumie. Baba ukanirehemu. Usiku wa leo nione neema yako ikiteremuka kwenye maisha yangu. Ebu tuende sasa mbele za Bwana. Omba kabisa kwa maneno yako. Mwambie Mungu shida yako. We unawafahamu watoto wako. Unamfahamu mke wako. Unamfahamu mume wako. Unaelewa tabia ya mmoja mmoja. Kabizi tabia zao. Wengine ni walevi. Wengine ni wavuta bangi. Wengine wanatumia madawa ya kulevya. Wengine ni wezi. Wengine ni vibaka. Unawafahamu watoto wako. Unafahamu tabia zao. Unafahamu kwenye ndoa yenu. Labda mwenzako sio mwaminifu. Labda we mwenyewe sio mwaminifu. Lia mbele za Bwana. Lia mbele za Bwana. Mwambie Bwana sikie maombi yako. Mwambie Bwana yuko tayari. Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka. Hebu sema shida yako. Mweleze Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya watu ambao wako nyumbani, wanafuatilia maneno haya, wanafuatilia ujumbe huu, wanafuatilia Jehova, fuatilia Bwana, fuatilia maisha yao. Wengine ni wagonjwa, wengine wana shida kwenye ndoa zao, wengine familia zao hazijakaa sawa sawa, wengine wana mateso, wana mateso mbalimbali. Yesu, kutana nao. Yesu, sema nao. Yesu, zungumza nao. Yesu, usiwache. Usiwache Jehova. Ponya ndoa ile iliyo karibu na kuisha. Wanatamani waachane. Wanatamani kila mmoja atafute mahali kwa kwenda. Yesu, wasaidie. Yesu, sema nao. Yesu, waponye. Leta uzima ndani yao. Leta uzima ndani yao. Ponya ndoa yao. Ponya familia zao. Baba, watazame wazazi hawa waliokata tamaa, na watoto wao ambao ni wezi, ambao ni wadokozi, ambao hataki shule. Yesu, kutana nao. Kutana na watoto hawa. Kutana nao Bwana. Ponya maisha yao. Yesu, kutana nao. Baba, wafuatilie. Angalie mtoto yule anayeumwa sana. Ameteseka muda mrefu, miaka mingi tangu kuzaliwa kwake. Yesu, kutana naye. Ponya mwili wake. Rudisha afya yake. Rudisha afya yake iliyoibwa na shetani katika jina la Yesu. Wachawi walikula nyama katika mwili wake. Wameondoka na vipande vya nyama kwenye mwili wake. Yesu, rudishia. Rudisha vipande. Rudisha vilivyoibwa ili kansa ishe. Ili kansa ishe kwa jina la Yesu. Mtazame baba huyu anayesumbuliwa na kisukari kwa muda mrefu.
ameteseka, kapewa masharti mengi. Yesu upo, mtetezi wa wote wanaoteseka na kisukari. Waponye katika jina la Yesu, ponya katika jina la Yesu. Tembea sasa Bwana, gusa tumbo la mama huyu, gusa tumbo la binti huyu, gusa tumbo la kijana huyu anayeteseka na tumbo la muda mrefu. Yesu kaponye, ponya katika jina la Yesu. Mwangalie binti huyu anayeteseka wakati wa siku zake, mambo yanakuwa magumu. Yesu Baba, gusa, rudisha njia yake ya kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Rudisha mzunguko wake wa kawaida kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mliokamata tumbo la binti huyu, achia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Toka kwenye tumbo lake, toka kwenye kifua chake, toka tangu sasa, achia katika jina la Yesu. Ewe pepo uliyekamata ufahamu wa mtoto huyu, uliyekamata ufahamu wa baba huyu, uliyekamata ufahamu wa mama huyu, achia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Toka tangu sasa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto mahali ulipo shetani kwa jina la Yesu. Mapepo na kazi zenu kwa jina la Yesu. Achia nyumba hii, achia familia hii, achia katika jina la Yesu. Sante Yesu kwa kusikia kilio cha watoto wako na maombi yao wanapokulilia Bwana. Asante Mungu wetu, asante Mungu wetu. Twasema, twasema asante, twasema asante, twasema. Kwako twasema Baba, twasema asante. Baba twasema asante. Ewe Mungu wangu, ukiwa bado umeshikilia sadaka yako, tunaenda sasa kulia kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya miradi yako, kwa ajili ya shughuli zako. Wengine wetu wachache wanaweza kutoa kutuwakilisha kwenye madhabahu, wachache waje wapige magoti kwenye madhabahu, wachache tusimame hapa mbele tuwakilishe kundi kubwa lililoko kule nyuma. Tunaamini nafasi haiwezi kutosha, lakini waje watu wachache wawakilishe hapa, wawakilishe kundi la wengi. Mungu wetu aliye mwaminifu, Mungu wetu anayesikia, Mungu wetu anayetenda muujiza, Mungu wetu anayesikia maombi ya watoto wetu, Mungu anayesikia maombi yetu. Tuwakilishe wengi, tuwakilishe wengi walio nyuma yetu. Twende tulie kwa ajili ya mapato yako, uchumi wako, mapato yako, biashara yako, shughuli zako za mikono, kazi zako za ofisi, shughuli zako mbalimbali unazozipatia riziki. Ibilisi ameshikilia, ibilisi amekamata. Kuanzia sasa tulie kwa njia ya sadaka hii, ili Mungu afungue mapato yetu, biashara zetu, shughuli zetu tunazozifanya, kazi zetu za mikono. Mungu aweze kutakasa mikono yetu, ikifanya biashara ikafanikiwe, tukiomba tukafanikiwe, tukifanya chochote tukafanikiwe, ofisi zetu tukafanikiwe, vyeo vyetu vikaendelee kupanda. Baba, sante kwa sababu uko tayari juu ya kushika maombi ya watoto wako. Wamekuja kwenye madhabahu, madhabahu ambayo imebeba hatima yao, imebeba majibu yao. Wengine uchumi wao umeyumba, biashara zao zimesimama, biashara zao zinakufa, miradi yao inakufa, tenda zao zimepotea, wateja wamepotea. Baba Mungu wetu unayesikia, kumbuka biashara zao, kumbuka kazi zao, kumbuka miradi yao. Wengine wako ofisini Bwana, hawana amani kabisa, vita imepamba moto, wanatamani kumuondoa, wanatamani ili aishi maisha magumu, aishi kwa shida, mshahara wake umepunguzwa, wanatamani kumuondoa. Yesu, pigana kwa ajili yake, tetea kazi yake, tetea kazi ya mikono yake. Wengine wananisikiliza hivi, wanasikia kwenye redio biashara zao haziko vizuri, wanasema ni kweli Baba, kweli kabisa, biashara zao zimeshanguka. Yesu kawainue, Yesu kawainue. Adui uliyeshikilia mapato yao, adui
uliyeshikilia mfumo wa kazi yao kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa, tunangoa mikono yako shetani juu ya wana wa Mungu hawa. Tunangoa mapandikizi yote yako shetani juu ya wana wa Mungu hawa. Tunangoa mikosi na rana kwa jina la Yesu aliye hai. Mapepo muko hapa, mnaoleta rana, mnaoleta mikosi, ondoka tangu sasa. Mizimu ni roho mnaosikia, ninawaamuru sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Enyi mizimu, enyi majini, majini mnaonyang'anya mapato yake, majini, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa. Achia mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo mnaozuia asiendelee, mnaozuia asifanikiwe. Hama, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka tangu sasa. Damu ya Yesu safisha mikosi yote, rana yote, mikosi yote iondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mizimu ndani ya mama huyu, toka ndani yake. Mizimu mwachie mama huyu, mwachie mama huyu. Mizimu toka ndani yake. Hama, mizimu hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi ndani ya mama huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya baba huyu. Mmefunga milango kwenye biashara zake, kwenye shughuli zake, kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, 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 wakatakaswe, wakatakaswe, wakaoshwe kwa damu ya Yesu. Mikosi yote iondoke, rana zote ziondoke kwa jina la Yesu. Nguvu ya uzima, tembea sasa, fufua biashara iliyokufa, fufua miradi iliyokufa kwa damu ya Yesu. Tunang'ang'ana Bwana na madhabahu yako ikanene mema, ikanene mema, madhabahu yako ikanene mema, ikatoe majibu kwa baba huyu anayesikia kwa njia ya redio, ajiambatanishe na madhabahu yako. Katende Jehova, fanya mambo makubwa, kawaguse, kawaguse, Mungu wetu, kaguse kwa damu ya Yesu. Twasema twasema yewe Mungu Baba, twasema ante, twasema asante kwako, twasema asante ewe Mungu kwako, twasema twasema asante, twasema asante ewe Mungu wangu. Maombi yetu ya mwisho, tunaenda kuomba kwa ajili ya somo hili ambalo tumelisikia. Ng'ang'ana mbele za Bwana, mafundisho haya yasitoke ndani yako. Ng'ang'ana mbele za Bwana, aweke hofu yake ndani yako, aweke roho ya unyenyekevu ndani yako, akuwezeshe kudhibiti nafsi yako, akupe moyo wa ibada kwenye maisha yako. Omba mbele za Bwana ili hofu ya Mungu iwepo ndani yako, izuie usifanye dhambi tena, izuie ikwambie ya kwamba hii ni dhambi usifanye, hili haliwezekani usifanye, hili utamkosea Mungu usifanye. Hofu ya Mungu ikae ndani yako, roho ya unyenyekevu iwe ndani yako. Kataa kiburi, kataa kujikweza. Omba Mungu akusaidie ufikike kirahisi, watu wakufikie, ishi kwenye mioyo ya watu, uwe mwaminifu kabisa. Omba mbele za Bwana, omba kwa mafundisho haya. Baba, katika jina lako Yesu, wasikie watoto wako, umesema nasi kwa neno lako, kwa mafundisho haya umetuponya watoto wako, umesema nasi wengi, wengine tumesikiliza YouTube, wengine tumesikiliza radio, wengine tulikuwepo mahali hapa. Yesu, umesema nasi, kila mmoja umesema naye kwa lugha ya kwake, kwa lugha nyepesi, kwa mifano rahisi umeongea nasi Bwana. Unatupenda watoto wako,
kasikie maombi yao, kasikie maombi yao, kasikie maombi yao, sikie maombi yao Bwana, wasaidie, wasaidie. Wengine wamekata tamaa, wengine wamekata tamaa, hawajui wataishije, hawajui watafanyaje. Baba umesema nao, Baba fungua milango, uwe upande wao. Yesu sema nao, Baba waponye, ondoa dhambi ya uzinzi, dhambi ya washerati, dhambi ya kupenda pesa za aibu. Yesu wasaidie, ondoa ukabila ndani ya moyo wake, kila mmoja akatambue watu wote waliumbwa na wewe, watu wote ni kazi ya mikono yako, hakuna aliye bora, hakuna aliye bora, wote ni watoto wako. Yesu wajalie, wajalie, wajalie watoto wako, sikia kilio chao, sikia kilio chao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya dhambi, mizizi ya dhambi tunaing'oa kwa damu ya Yesu, tunaing'oa. Baba, wakomboe watoto wako, wakomboe watoto wako, wakomboe watoto wako. Wengine walifungwa na pepo la ukahaba, wengine walifungwa na pepo la ulevi, wengine walifungwa na pepo la kuvuta bangi, wengine walifungwa na pepo la namna mbalimbali. Yesu wakomboe kwa damu yako Yesu, wakomboe, wakomboe, waite, waite. Yesu wakomboe kwa damu yako, kwa damu yako. Tengeneza maisha yao katika jina la Yesu. Twasema, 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 asante ewe Mungu Baba, twasema, asante. Asante, twasema, asante, ewe Mungu wangu. Hebu tumalize kwa kushukuru, mshukuru Mungu, shukuru kwamba Mungu nimepokea maombi niliyoomba, yapokee kwa imani. Mshukuru Mungu kwamba hili limefanyika, mtajie kabisa, mwambie ninaamini kwa imani hili limefanyika, nalipokea kwa shukurani, napokea uchumi kwa shukurani, napokea ndoa yangu kwa shukurani, napokea kufanikiwa kwangu kwa shukurani, napokea kila kitu kwa shukurani, napokea familia yenye amani kwa shukurani. Na kushukuru Mungu kwamba umesikia maombi yangu, na kushukuru Bwana ninapokuletea sadaka hii, Jehova kaisikie, ikafanyike ufunguo, ikafanyike sadaka iliyoniambatanisha mimi na madhabahu hii, naambatanisha na watoto wangu na familia yangu na mke wangu na Mungu na mume wangu. Sema yote haya, sema mbele za Bwana, omba, omba, shukuru, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu, maana amesikia, amesikia maombi yako. Pokea kwa shukurani, pokea miujiza kwa shukurani, pokea miujiza kwa imani, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Uko kwenye madhabahu ambayo ina majibu yako, uko kwenye madhabahu ambayo Mungu anasikia kila ambacho umeomba. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea kufanikiwa, pokea biashara, pokea miradi mbalimbali katika jina la Yesu. Mungu atakuwa pamoja nawe. Hebu kila mmoja mwenye mdomo aseme amen. Hebu kila mmoja mwenye masikio aseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Yesu, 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 Yesu. Makofi mengi, makofi mengi. Naomba turudi, naomba turudi, wana wa Mungu. Au wengine tunaweza tukasimama hapo tukawakilisha wengine. Nimkaribishe mchungaji kama atakuwa na maneno, alafu pia atatutakia na baraka na kutupa maelekezo machache. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwanza kabla ya mambo yote, tukumbushe hili ambalo alijadondoka. Kesho tunakumbuka kuna semina wakina mama pale Ubungo, wanawake, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11. Tumishi Daniel Mgogo atakuwa mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kwa mwanamke, mama, mdada, karibu pale Ubungo KKKT. Bwana asifiwe sana. Niwashukuru pia kwa kuomba kwa ajili yangu. Hakikuwa kipindi chepesi. Kweli unajua tunasimama, mmoja ya jambo ambalo Mungu analitumia ni sauti. Sasa sauti kiumba inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maombi yenu. Tumekuwa na ratiba nyingi. Hata sasa nimetokea kwenye vikao vya kijimbo, usharikani na hapa. Lakini tunamshukuru Mungu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi wa usharika wa Kijitonyama tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako mtumishi. Hebu mpigie tena Yesu makofi mengi mengi kwa ajili yako. Mengi mengi tena. Piga tena kwa Bwana. Amen. Haleluya. Natamani kabla tujaendelea kidogo na mambo mawili. Moja tutalisema baadaye wakati wenzetu wakiwa wana muda ukiwa umefika. Na wakati muda utafika wenzetu wa Upendo Radio na watakuwa wametoka, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo yote. Jambo moja, tumezungumza sana dhambi kwenye maisha yetu, kwenye familia. Nina uhakika kwa maombi tuliyotoka nayo tumeazimia kukaa mbali na dhambi. Ee Bwana tusaidie. Amen. Wangapi wananyosha mkono pamoja nami? Amen. Neno la Mungu linasema kwenye Ibrania 12:14, tutafute utakatifu. Kwa kuwa hakuna atakayemwona Mungu pasipo huu. Azimia. Amen. Lakini la pili, kama unaficha dhambi zako, huungami, hutubu, unaingia kwenye mateso. Mithali 28 anasema afichaye dhambi zake ataangamia, hatafanikiwa, si ndio? Aziungamae kusudia kutubu, mwambie Mungu aendelee kukupa roho ya toba. Ametuambia mtumishi unyenyekevu. Ukigundua umekosea, tubu. Amen. Hicho ndicho kinachomtofautisha Yuda na Petro. Yuda alipogundua amekosa, alijinyonga. Petro alipogundua amekosa, alitubu mpaka Yesu akampa cheo cha uaskofu. Si mnajua kutubu ni baraka. Mwambie Mungu akupe unyenyekevu wa kutubu saa yoyote. Amen. Natamani tunapoomba namna hii, hebu tuombe ombi moja tu tukiwa na wenzetu wanaotufuatilia kupitia YouTube na kwenye redio. Useme neno moja: Bwana Yesu, ninaomba uiponye Tanzania. Ziko dhambi, yako makosa yaliyofanyika kwa viongozi kabla ya taifa hili kuanza na hata lilipoanza hata sasa, ambayo kwa makosa hayo tunashindwa kuona uwepo wako kwa kiwango ulichokusudia. Tunashindwa kuona mafanikio. Ee Mungu mwenye neema, ninatubu kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya ardhi ya Tanzania, kwa ajili ya taifa. Ninaomba toba. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye anga la Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, eneo lolote ambalo wanaambatana na sisi kwenye maombi haya. Bwana Yesu, irehemu Tanzania, warehemu wa viongozi wa Tanzania, rehemu nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu. Tunatubu kwa ajili ya nchi, tunatubu kwa ajili ya kanisa. Turehemu ewe Bwana, uiponye nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Pale ambapo madhara ya dhambi yametafuna nchi, yametafuna familia yangu, na mimi nikaathirika, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu turehemu, tupe ukurasa mpya, uongoze viongozi wa nchi yetu kwenye ngazi mpya, kwenye kiwango kipya, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simame nikutakie baraka za Bwana, alafu utarudi utakaa. Simama nikutakie baraka za Bwana, alafu utarudi utakaa. Kuna jambo moja la muhimu ambalo tutaambiana. Amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Yesu Kristo aliyeshinda dhambi,
Yeye ambaye anatuwezesha kushinda kama yeye alivyo mshindi. Atuwezeshe hatua kwa hatua kwa roho wake mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, na la Mwana, na la Roho.